Aida Odinga, mkewe mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance, Raila Odinga, ameunga mkono pendekezo la kumteua mwanamke kuwa mgombea mwenza wa Raila katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Aida, ambaye alikuwa na hutubu Kisumu kwenye sherehe za kuadhimisha miaka 70 ya shirika la maendeleo ya wanawake, ameliomba jopo la Azimio linalomteua mgombea mwenza kuzingatia haja ya kumpa mwanamke nafasi, huku akisimama jukwani na kinara wa NAK Kenya Martha Karua na Sabina Shege wa Jubilee. Aida alisema wanawake hao wana tajriba ya kuongoza nchi. From 1990, I've known her. She's also a dynamic person. She's a dynamic person. Mama mwenye nguvu. She's knowledgeable, and so is. Both are very knowledgeable. Kwa hivyo mimi nasema, wakichagua mama, utafurahia sana. Ikue Mama Ngilu, ikue Sabina Chege, ikue Martha Karua. Mimi nitafurahi. Na hata kama hawatachaguliwa. Hata kama hawatachaguliwa hawa mama watatu. Hata kama hawatachaguliwa, I know they will be somewhere working as hard as they've worked, even harder, to make Kenya great. Iko watu wanasema tuliambiwa, tuliahidiwa. Hata mimi mwenyewe nilisimama rais nikaahidiwa na sikupata. Mambo ya siasa, watu huahidiwa. Kila mtu akisimama anaambiwa ni wewe. Lakini mmoja tu ndio anakalia. Ndugu yangu, dada yangu, kama umeahidiwa, dunia haijaisha. Ngojea wakati wako, pengine utakuja. Na kama si mapenzi ya Mungu, pengine wakati hautafika. Mimi na mheshimiwa Martha Karua na mheshimiwa Ngilu hatupigani hata na wale wengine. Na yule atachaguliwa, tungeomba, we are not giving a condition. But we pray that a woman is going to get. Because when the woman gets, we have all got it.